Kanyanga hapo kuna black. Kana mi pora pora. Hapo kuna black. Usikanyanga mali kuna nini? Ah, wewe sikizeni vizuri. Mukanyanga mali kuna black. Hizo. Tabure kuna black. Wewe mama mureti ukishindwa ondoka. Alafu mama mureti. Mama mureti. Uko umejishikilia kando. Arafu upime hapo kuna bra. Kitu nikujifundisha chama. One. Ukajifundishia wapi? Aki mama. Okay, kira ko goro ko mwambere we nguti kwa konga. Mama hapa ni tena ndio ya tini kati. Amara ni. Ala ala ya lijane. Wewe kwa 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 Unapima mahali kuna black. Mahali kuna black. Songeni wengine wapite. Kama umeshindwa songea wengine wapite. Evelyn. Disikiri. Hey, daddy, let's go.